leader, Madam Yamu, I need to mount this as well. Baba yetu, na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya kutupatia kiwanja na mahali ambapo jina lako litaabudiwa na mahali ambapo we Mungu utapata heshima kwa damu ya Mungu aliyetuma this as well. Baba yetu, na Mungu wetu, tunasimamisha ibada hii kwa damu ya Mungu aliyetuma wote this as well. Na ya kwamba lazima kiwanja kipatikane kwa damu ya Mungu aliyetuma this as well. Imekuwa. Sasa naenda kuwapaka mafuta ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Ikimaliza nitaomba kwa wanaoweza kunisindikiza wasindikize pale kwa mkuu wa polisi OCD. Baadaye nitahama kituo kama nitaruhusiwa. Shika neno. Lakini naomba niache kazi hii kwa wakamilifu ambao watahusika kutafuta kiwanja na ukumbi ambao tutamwabudu Mungu katika roho na kweli hapa. Shika neno. Naomba waje wale wazee na wale wamama ambao wana hekima hapa mjini, niwapake mafuta maalum kwanza ya kutafuta ukumbi na kazi. Shika neno. Naomba uje hapa mama nani. Kichwa chako kwa mimi. Kichwa. Aje hapa mara moja. Naomba wazee wengine, nakuona ni wachafu wenu mara moja. Nao wafahamu. Wale wazee, karibuni. Karibuni nyie wa baba. Uje mvinyi kijoni hapo. Wewe hapo njoo. Mwingine. Karibuni, asante. Kwa mama, karibuni. Kwa ajili, ni wapake mafuta maalum. Njoo hapa baba, wewe hapo. Leo ni wapi kazi na wewe hapa, njoo. Makuhani mnaofahamu, wale ambao Mungu anawaheshimu hapo chini, muhakikishe tumepata ukumbi mzuri wa kuabudu moja kwa moja. Na inueni mikono juu. Sema Mungu Baba, tunakushukuru kwa ajili ya hawa wakamilifu siku ya leo. Tunawaleta mbele zako kwa habari ya kazi hii ambayo wewe Mungu unawakabidhi kuanzia leo. Wahakikisha kiwanja cha kanisa kimepatikana na nyumba au mahali ambako wewe Mungu utaabudiwa siku zote mahali hapo. Damu ya Mungu aliyetuma vizazi vyote, tunakushukuru kwa kuwa Mungu utapata heshima kupitia hawa. Kwa damu ya Mungu aliyetuma vizazi vyote. Kisha mmenipa ripoti, mmetoa ripoti ya kinachoendelea. Haraka sana wapatikane mahali, nataka ibada iendelee hivi kila siku. Na nitakuja kuwajengea madhabahu na kila kitu. Imekuwa. Sasa naenda kuanointi mafuta ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Kuwaongoza siku zote kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Sema wote Mungu Baba, asante kwa ajili ya mafuta haya tunayopaka siku ya leo. Kupitia mafuta haya hakuna laana wala mikosi wala bahati mbaya wala jambo lolote litakalonipata baya kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Sasa mafuta haya, hata kama ulilaaniwa, hata kama ulifanyaje, hata uliombewa vibaya, haitatokea tena. Hata kama uliombewa vibaya, hata wavue nguo zote wa kuinamia, haiwezekani. Hata wavue nguo zote wa kuinamia, umevushwa leo na hii.
yetu mauti. Karibuni mpake mafuta haraka haraka. Tuna mashangilio ndani ya nafsi zetu, uongozwa na Mungu mwenyewe, utawala wa Kristo wa kweli ndani ya majira ya ukamilifu. Tumeshinda, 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 tumeshinda. Hey!
niliambiwa kwamba mmemteua kwa ni udhirisho jo hapa na kwa ni hekima wa uongozi. Hekima iko bi. Endelee kuongoza hao walio mliowachagua wenyewe. Mungu awabariki. Mungu awainue. Kwa damu ya Mungu aliyetuma wote. Kama nilikoitwa pale kwa ushidi mtakaoweza kunisindikiza naenda. Asante. Yeye mkuu.